Ruth Wamboi, Darubini Weekendi. Zaidi ya watu 5,000 kote nchini wamenufaika kutokana na matibabu bila malipo kwa hisani ya udhamini wa shirika litwalo Save a Life. Akisherehekea hatua iliyopigwa katika mkahawa mmoja jijini Nairobi, mwasisi wa shirika hilo Joseph Murimi aliwahimiza wakenya kupata bima ya kitaifa ya matibabu NHIF ili kuwawezesha kupokea huduma za matibabu wakati wowote bila hofu ya gharama ya matibabu. Ni usiku wa Jumamosi na hapa sherehe imeshamiri, ambapo walionufaika kutokana na mpango wa shirika la Save a Life, wakiwemo wadau, walikongamana kukumbuka na kufurahia hatua waliopiga. Mwanzilishi Joseph Murimi aliwahimiza wakenya kuchukua fursa msimu wa Krismasi kutoa msaada kwa wasiojiweza nchini. It is therapeutic. Once you help, you feel good. So for those who believe in science, once you help, like I want to urge anyone who is maybe as you celebrate this Christmas holiday, help someone and you'll feel good. Akihudhuria hafla hiyo, Mesha Kunguti ambaye ni daktari wa upasuaji nchini alipongeza shirika la utangazaji nchini KBC kwa kupeperusha habari za wagonjwa walio na matatizo ya maradhi sugu, hali ambaye anasema ilimpa motisha wa kutoa ushauri na mawaidha kwa wagonjwa bila malipo. And it's so rewarding to see some of the patients you've been able to touch that they are actually here in this particular function tonight, just to be a testimony, because sometimes their story is more powerful because they are the ones who have gone through the problem they know, and they are the ones who needed the need at the time when they felt that there was nothing coming towards them to help them. Walionufaika hawakuchelewa kudhihirisha furaha zao kwa wahisani waliokoa maisha yao walipokuwa wamelemewa. In fact, walikuwa wanasema nimerogwa na watu wa familia, ndio maana nikavura vitumbo. Nyama zinge, yani azini, bwana anajipa nguvu tu. Juu binadamu aliumbwa ni asafi. Lakini za hizi hata wenyewe wana, yani kuna hakika kuna Mungu. Hata mimi mwenyewe nikaguja nikagundua ya kuwa in God and with faith everything is possible. The day I was sick, I could not go to school. I could not walk outside because people are bullying at me, looking at me very bad. Other one were telling me that I'm pregnant. That thing was hurting me. Shirika hilo limesaidia watu 1,000 wanaohitaji msaada wa kimatibabu. Ruth Wamboi, Darubini Weekendi.